Guys, assalamu alaikum. Leo, juisi ya leo ama smoothie ya leo ndio hii, maembe, apple, inaitwa sandara, mandizi, na itawa tena, watermelon, na pamoja na ngii, pamoja na hizi ngii zake, na kamaziwa. So tunatengeneza ka watermelon kazuri, alafu kuna vitu vingine hapa ngoja nilete nikuonyeshe. Yeah, guys, utu tu grapes. Sasa, tunachukua vitu zetu, virago zetu, tunazieka kwa mashine. Alafu, ningekuwa na time, ningesaga mpaka mbegu ya maembe, inakuanga nzuri. Kwanza vinye kombichi, lakini time mafi, yani time hakuna. Sasa, taka tu sage juisi yetu. Sasa tumekosa nafasi ya, tunaona imeja? Tumekosa nafasi ya hii, hii tutaisaga baadaye. Mwaka mafuta, unamwaga maziwa. Guys, unene venye menona ya leo. Munaona? Munaona? Sasa, wacheni tuimwage hapa. Mumeona nimesaga nini na nini? Mumeona nimesaga maembe na maganda? Haya, msitoange maganda. Sacha tu. Hiyo imetosha watermelon. Sasa tu tusage hii na hiyo kamaji. Hii sasa ni ya watermelon. Kuna changanya yote na mlai. Yo itawatosha. Ukitaka kuweka moringa yako unaweka. Ukitaka kuweka nini unaweka. So hiyo ndio juice yetu ya leo. Ndio jaribu yako.